Tisiene monukani au miasiana siene monukani au miandomene monukani. Nungoma nende nandeke several times meetings bingi ona kwa governor wa Binyandeti tukekala ande tukaja mese mwenga mwe akimwana wa amba kuweka nokona no amba kuweka ki mwaeka wetha munaki pia kiaka zewe ni munaki pia alafu ila wiona mashabiki maushabikia uyeka nae wona wigwa mujona wigwa waimbia makolo ukethia wigwa wiko utaseka na mwambio wapi wa valo kanyoso na ile kwa asia kasolo na ndeke timaje kanyemo ndeke ni mwana muno bala beka solo na kasolo ni munene bala bendeke makamanda no makanena it's fine but the solo is so much mature nondo ndinesa kuona I reply kume vinda ila ya ikeo sisi ya matiko ni ma sema wea yao na kasolo danene ande kembikia ya omundi haongeangi sana but nukuona yuni kuneni we kwa lecho clips inge utesi clips hini si obongo kana nisi achao sio ni kama mambo mengine kama hayo yanaweza fika to that level usuna obusi wa kwa nangani ya masietwa mundu kwele yaba na kwa asia ninye nga udhesia ndo ambo kudhesia kila nga yuwa kini na ndo ambo mina kila kende ni wamu so nye kila ndo na kwa asia keda beef idino idele keda si idela mtu waendele na kutukanana cheka nina ndekea nene ndeke ndogo ona katika timeline weni wanena ni waumana ni weka undo kwenda so timu wekeke undo kwenda ano waka abinja but pia nditungilela na nikindilele ndeke kibeti na ena siana asolo ena kibeti ena siana masakete ena kibeti na ena siana idyo ndeni teseku miaka nguwa natoka mama na kimwe natoka siana mo kumaanisha we are mature enough to know what is good and what is bad choke tokwe kasiana sito like esa koka kona ikeza ito na ikalandika asia tata bawa isawa mokona no tuwe kakwa nangani ya masi yetuwa na mundu waka uka mwukilo emba wienda kuka uka uka wiyo kasilani kange kaa uka asia kutoka ikombe isi ya sindo ba moza ni ikombe kumina itano kamba papa iki ikombe kia udingi dhambupa pai mundu udingi dhambupa wawa waza kikombe nondo iti isi ya udingi dhambulongo tisi ya udingi dhambulongo na mudigidi. Wana mundu ambe ya kuka au mye ibeti siene monukani au mye siana siene monukani au mye andomene monukani giteno kama unasikia uko na me sana unataka mtu mpigane mutafuta mwenye me mpigane umya akamene monukani matelo kitia tafuta mtu mwenye me kama wewe nimewaambia hivyo as the chairman na mkwatanya waambai message na nesa na nene niengi na ningu kindelela mundu la wende na kumanga na mtandao nikienga ini tuwezo kwa sayatua ndisa kutuweka nuwe ndo kwela mbiti ya ukethi ati utanuka tika nuwe mbiti ya wendwe nuwe otuma mzo iko samo ndoko iko samo what do you think you are mbiti ya you nuwe mbiti ya yu na mudho ndio waku nuwe mbiti ya nuwe mbiti ya yani nuwe mbiti ya yu una mbila haka maki emba kibeti ya chakwe na nuwe wakitongosie na utuwa tongosie mwana mkosio malalwe tutumelelia you say asiando usutuwa mama ona kede ndume usitue mama kede ndu na mbesa ito kumanda ngiri tano akakuwe ndume e kalone sama yo mombo ambwe itu kuelewa ibeti mwasi na ndume tomenuka ito thonde tia tuilu madu wani ibeti siko kapeta ndawon ye madu wani mana na wasi mpaka sume wa ini matiele atatu matiele atatu ini kote da to yaona nenda ile la kuba ile kote da yaona tejina kana kote da na meto mithoku tejina kana kote tungia wana mwaitu mbathi angi makuye kana wala tete wako mwaipo mikololo ya lamwe thamo ya sio unajua watu ni vizuri wakapatia watu heshima na wakapatia talenti za watu heshima na ukapatia watu heshima watu ambao tumeanza na tukakita mizizi miaka 13 sio mchezo ninaambia queen and 2010
Kasati kambe na record 2011 waiva. Dita matumbe 2009 mulongo waiva. Dita mukoka kapele makuti waiva. Alafu unataka kuniambia nikae venye unataka. Songa wanandai ya. Mimi ni mtu niko na heshima zangu. Tengosa sport race andu atatu. Kwa hivyo wako wapi hapa? Wamechukua kikombe. Wakati wa mazishi ya Masi wako wapi? Tuliwaona. Wakati wa mambo yanafanyika katika nchi yetu ya Kenya na Ukambani tunawaona.